Naam msikilizaji wangu, ni kipindi kingine tena ambacho nimekuwa kitarajia ama kukitamani, kipindi Injili ni Moto, kiletwa na mimi Blessed Apostle Javar Mwazera wa kanisa la Shaddai Fire Gospel Ministry hapa Junda Ngombeni Mshumoroni Mombasa. Basi nataka uweze tu uweze kukaribia radio yako ili kwamba tukaweze kubarikiwa pamoja wakati unapoendelea kuburika na nyimbo hii. Hallelujah, umetenda mema Yesu, o Bwana Yesu, huyo amenitendea mema. Bwana Yesu, huyo amenitendea. Ujumbe wangu, nataka niongee habari ya kupiganiwa. Habari ya kupiganiwa vita, si vyako, vita ni vya Bwana wa majeshi. Nataka tusome katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 28 mstari ule wa pili, nasema hivi: natazama palikuwa na tetemeko kubwa la inchi kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia, na sura yake ilikuwa kama umeme, mavazi yake meupe kama theluji, na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka wakawa kama wafu. Malaika akajibu kwamba wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Mstari wa 6 nasema, hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mtazame mahali alipolazwa. Mungu akubariki sana wewe msikilizaji wangu masana kipindi hichi. Maandiko unasema ya kwamba Yesu alipokuwa amewekwa kaburini, wabaya wake waliomsulubisha wakamweka kaburini, na hata wakathubutu kuweka pamoja na pango, wakaweka jiwe ili ya kwamba maiti yake isiweze kutoka pale, wakapeleka ushuhuda wa uongo. Tena hata hivyo isitoshe, wakaleta walinzi wakaja wakawa wanalinda kaburi yake, ili kwamba mtu yote asije akamchukua, wakasema kwamba kumetokea fake miracles. Basi nataka nikwambie mpendo wa Mungu, wewe unasikiliza masaa haya, huyu mtu ambaye nataka nikuletee, sikuletee habari za mwanadamu, ninakuletea habari ya Yesu aliyesulubishwa, nakuletea habari ya mwana wa Mungu, yeye mwenye uwezo, yeye mwenye nguvu. Nataka niseme kwamba ikiwa kuna mtu alikupiga vita, ikiwa kuna mtu ambaye anaendeshana na wewe mbio, si kwa nyumba yako, si kwa biashara, si kwa kazi yako, si kwa watoto wako, si kwa ndoa yako, nataka nikwambie Mungu ana uwezo maalum juu ya maisha yako. Mungu ana uwezo tofauti. Wanaweza kupangia mabaya, lakini Mungu yeye ni mwema. Maandiko yanasema walipomweka kaburini, baada ya siku tatu naye akafufuka, hata kama walinzi walimzuia. Sijui ninaongea na nani masaa na kipindi hichi, ya kwamba kuna vitu vyako baadhi ya vingine vimepelekwa kwa waganga, vingine vimepelekwa kwa mizimuni, vingine vimepelekwa pangoni, na wakaenda wakafanya mazindiko, wakafanya ibada, wakaenda katolea sadaka ili kwamba usiendelee, ili kwamba usifanikiwe, wakaweka majini ya kuzingira ili kwamba usione mbele. Nataka nikwambia kwamba hivyo vita si vyako. Mungu atatuma malaika wake ili akuje kukupigania, ili akuje kukuokoa, ili akuje kukusaidia. Maandiko yanasema kwamba yule malaika, yule mlinzi alipokuwa akiona malaika, ana malaika alipoonekana mahali pale, mlinzi akatetemeka na hata akathubutu kama kuzimia, yani maana kwamba alianguka chini. Nataka nikwambia kwamba malaika alipokalia lile jiwe, maandiko yanasema alivingirisha jiwe. Nataka niseme na wewe mzee, nataka niseme na wewe mama, nataka niseme na wewe kijana, hivyo vifungo vilivyokulemea, vifungo vya magonjwa, vifungo vya laana, ninatuma malaika juu ya maisha yako, akavingirishe kila ukuta mbele yako, kila jiwe mbele yako, kila mitego mbele yako ikaweze kuondolewa, ikaweze kuondolewa. Mitego ya utasa, mitego ya ndoto mbaya, mitego ya uchawi, mitego ya majini, mitego ya mapepo. Wale walikwambia ya kwamba utaendelea, ya kwamba utafanikiwa, nataka niseme kwamba masaa yamefika, wachawi wote watakuondokea. Maandiko yanasema kwamba watakuja na njia moja, lakini watarudishwa katika njia saba zilizojaa giza na utelezi. Nataka niseme kwamba
wale ambao walikulani, mimi ninachilia baraka. Inawezekana ni watu wa karibu, inawezekana ni watu ambao walikujua, inawezekana ni watu wanawivu nawe, inawezekana ni watu walikuinukia. Sijui ninaongea na nani ambao biashara yake ilinukiwa, sijui ninaongea na nani ambao kuna vitu unapitia, sijui ninaongea na nani madeni yamekuinukia, lakini nataka nisemea kwamba Mungu aende kukutoa katika madeni, Mungu aende kutoa katika taabu, Mungu aende kutoa katika mateso. Wewe unanisikiliza, madaktari wamekupima na wakasema huo shida haiwezi kutatulika, lakini nataka nikwambie Mungu ana mipango mizuri. Ebu nataka nikukaribishe ukasikie ushuhuda huu, na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakutenda mema. Maisha yako hata kwa kawaida lisilowezekana kwa madamu, kwa Mungu linawezekana. Karibu sikie ushuhuda huu, na anajua maisha yako hata kwa kawaida. Bwana alikwe kwa majina gangu ni Fatarembo Charo Kumbola Gongoni. Wale na shida ya kulumani ko ambazo na zinaenda za mshoo zinakalagala ni maihu, lakini nasunga masipitali gosini, lakini sipatro uhozi, lakini kiambrua mwanzangu ni kuri kwa mtumishi wangu vena minikiamba haya funda kwa ndosini, lakini odo fika haho nikikuma na jeri mtumishi akinivoyera akinambra gosini amba matatizo gangu, na kwanzira hao tavivi naona napata uzima nigago na mlungu wa muhasi. Hivyo umesikia ni Mungu amemtendea dadangu, na pia vile vile niko na mama moja pia vile vile alikuwa na shida ya tumbo, kifua, kuumwa na kichwa, hata ndio yake pia ilivunjika, lakini baada ya maombi Mungu alimsaidia. Kabla hata kuyaonena mengi, wacha tusikie sauti yake, kwa sababu Mungu anaenda kumuinua, ama Mungu anaenda kumuinua na limbariki, na pia anatubarikiwa. Karibu mama, anasongelea microphone ili msikilizaji wangu akaweze kukusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Zawadi. Hapo kipindi cha nyuma nilikuwa na shida kumwa na tumbo, kichwa, kifua kikubana, lakini niliposikia kwamba habari za Apostle Javan Mwazera, nikachukua hatua, nikaja nikaonana naye ana kwa ana, akapata kunitabiria, na alivyonitabiria pia akaona pia ndoa yangu pia ilikuwa na shida. Nilikuwa nikiolewa niachana na wanaume kama ambao wanaume sita, lakini alivyoniombea huyu wa sita tulirudiana. Na niulize hivi mama, kabla haoni bwanako huyu wa sita sahihi, maana hapo niliomba na wewe ukaniambia kwamba pia alikuwa kama atakuacha, alikuwa kwa yatimbia huko na kule, lakini baada ya kuomba na wewe unaonaje, ameregea katika laini ama bado iko na hiyo hali? Ameregea, hata aliniambia anataka kuja kanisani baada ya wiki tatu, nafikiri hata pia tutakuja naye. Mungu akubariki sana. Na msikilizaji wangu, tazama mama huyu nilimwombea, amekuwa kilia sana katika ndoa yake, amekuwa na shida katika ndoa, amekuwa na shida katika mwili, lakini baada ya kuomba na yeye, tazama sikiza yale mambo ambayo Mungu alitenda ndani ya maisha yake. Hata mimi najua mume wako ndio kama amekuwa na roho sharati, amekuwa pengine na roho ulevi, na mimi nakwamba ukileta mahitaji yako kwa Yesu Kristo, tutakuja tutaomba na Mungu atamsaidia, atamuinua. Basi kwa sababu ya wakati, nataka tuchukue ushuhuda wa mwisho kwa sababu ya mzee ambaye amekuwa na shida na mtoto wake, amekuwa kisumbuka, mtoto alikuwa na shida ya kifafa, alikuwa anaumwa na kichwa, alikuwa anaumwa na tumbo. Nataka tu nichukue nafasi hii ili kwamba pia uweze kaweze kumsikia, na pia vile vile ninajua kwamba Mungu ni mwema kwa ajili ya utukufu wake. Wacha basi kaweze kusikia kama vile Mungu alipotenda. Karibu sana mzee, na usongelee microphone ili msikilizaji wangu akaweze kukusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Nathaniel, niko chini ya uongozi wa Blessed Apostle Javan. Nilishikana na mtumishi wa Mungu kwa ajili ya mtoto wangu alipokuwa na shida upande wa shuleni na hata nyumbani. Nilishikana na mtumishi tukaomba, na akaniombea katika mtoto wangu, na akanitabiria, akanifunulia mambo ambayo nilikuwa sijui ya siri. Na kuanzia wakati huo mpaka sasa hii niko na wiki mbili na mtoto wangu anaendelea na masomo vizuri. Kwa hayo machache, mbarikiwe. Sasa huyu mzee wangu amekuja, alikuwa na shida ya mtoto wake na kwa ajili Mungu wala kuja kwa hajaokoka, lakini alinipata katika mkutano mmoja wa injili nilikuwa nafanya crusade ndani ya wiki mbili zilizopita. Basi niliomba naye akapata wokovu. Mtoto wake kwa siku nzima alikuwa anapata shida, alikuwa kwa mara kidogo yuanguka kifafa kidogo, mtoto yule alirejea nyumbani kwa sababu ya magonjwa, lakini tutaingia ni muombe naye. Basi wiki mbili zimepita hivyo, hiyo shida hajaweza kama vile ambavyo mzee ambaye amekuwa muda. Ningemalizia tu kusema kwamba kuna pia ndugu yangu ambaye anaitwa Kenga, na pia ningeruhusu ataongea Kigiriama ama Kigiriama, kwa sababu amesema hiyo ndio lugha ambayo angeweza kuongea naye, na ndio tutamaliza kupanda shuhuda katika zile zingine shuhuda ambapo zitakuwa pengine nitaweka wakati ujao. Lakini kipindi hichi na wakati huu, wacha tubarikiwe na huu shuhuda, alafu nitakueleza vile Mungu ana mipango mizuri juu ya maisha yako. Karibu sana ndugu yangu Kenga.
alikuwa Yesu agiria manzangu mbro mnanisirikiza pama zina gangu nifro na ifu akenga ni wakati u mfuti nzio brana mtumishi wa Mulungu akini voyera kuhusu mambo na nyumbani kwangu. Nashukuru Mulungu adza niokoa kulengana na gosi garekala kwa nyumbani kwangu fawasiliana katika crusade na akiza kwangu na akini huma viamba chuviruko garekala kwangu kwa sababu ya ukala wanimbo zero nabi na kinambira kuna vitu vire kwa katika hisa nyumba ya kwangu na waganga makuza makinza shika. Nashukuru Mulungu mana wani huma na nchinda vihala na sai na amani na mchangu na nangu osi mbarikiu. Mungu kubariki sana mpendo wa msikilizaji wangu kwa sababu ya wakati huu. Tazama vile Mungu anavyofanya kazi kwa sababu ya ndugu yangu Kenga. Umesumbuka sana yule mzee katika boma. Boma limesambaratika. Kumekuwa na magonjwa, kumekuwa na sarakasi nyingi sana katika boma. Mimi simjui wala nijui, lakini alikuja kunisikiliza kwa kurusadi kuniona. Nilipokuwa namhudumia, Roho Mungu alikusaidia ndani ya meshangu ama ndani yangu, nikamtuma paka katika boma, paka mahali ambapo hiyo shida ilikuweko. Maana waliweka mganga wakaja katika boma, kumbe mganga alikuja kufunga boma na ndio matatizo yakaongezeka. Hiyo chupa ambayo aliweka ama kwa neema zindiko aliweka na waganga, basi kamwagiza aende kwa boma, akaleta hiyo kulingana vile Mungu alivyonisaidia na Mungu wa mbinguni akafanya njia na akamsaidia. Basi msikilizaji wangu, na mimi kwamba mbarikiwa na shuhuda hizo. Unaona hapo mwanzo mama ambaye amekuwa ameoleka mara kama sita, na baada ya kuwa katika ndoa mambo yake yamekuwa mazito, akishika ndoa imeondoka ama ndoa imevunjika, mpaka wakati na ule ambao nimekutana naye nikamwombea, na pamoja nayo alikuwa na magonjwa, kumwa na kifua, kumwa na tumbo, kichwa kisunzi na mambo mengine ambayo amekuwa akiyapitia magumu na mazito. Na yale ambayo umesikia ni baadhi ya ushuhuda ambao Mungu ameweza kumtendea. Na hata vile vile ndugu yangu ambaye amekuwa vile vile na matatizo ya katika boma, tumeomba, yani ushuhuda zote zile ambao umeweza kusikia leo hii ni kwamba ni ushuhuda Mungu ametenda. Nami ninajua kwamba mahali wewe ulipo na unasikia sauti hii ni kwamba kuna sababu Mungu anayo leo hii ili na wewe ukaweze kusaidika, ili na wewe ukaweze kufunguliwa, ili na wewe ukaweze kubarikiwa. Maana katika ujumbe vile ambao Mungu ametusaidia kwamba Mungu atatuenua, Mungu atatupigania, Mungu atatusaidia. Basi nataka kuchukua nafasi kukupatia wewe nambari yangu ya simu. Alafu baada ya kukupatia nambari ya simu, mimi najua kwamba utafanya mpango ama bidii uweze kukutana nami ama uweze kuja ofisini ama uweze kuja mahali ambao tunabudu Mungu wetu, na naamini kwamba Mungu atakusaidia, atakugusa, atakufungulia njia na milango na utaenda kubarikiwa. Basi nataka kuomba na wenye mahitaji, na baada ya kuomba na wenye mahitaji nitakupatia nambari yangu ya simu. Pia nitakupatia mwelekeo ama mwelekezo kwa ajili ya wewe ambao pengine umependa na umetamani kuwa pamoja nasi. Basi nitakupatia pale mwisho. Wacha niweze kuomba na wewe ambao umesikia ujumbe huu na umetamani kuokoka. Basi sema: Bwana Yesu, unisamee. Mimi ni mwenye dhambi. Futa majina yangu kwenye kitabu cha wakosaji. Andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima mlele. Kuanzia leo nimeokoka. Nimekuwa kiumbe kipya. Asante Bwana kwa ajili ya neema ya wokovu. Sema amen. Basi hivyo ulivyo umepata wokovu, tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe, mahali Mungu anamlio wa kwa roho na kweli, ingia mahali pale. Na wewe kuapa maeneo hapa Kilifi, maana sisi tuko hapa Kilifi karibu na East Edge inaitwa kwa Charomai. Basi hapo tuko na ofisi yetu one on one kila siku ya Alhamisi. Na vile vile pia vile vile tuko na kila siku ya Jumamosi. Njoo mahali pale, mambo yako ya ndani hayatasikika na mtu yote. Mahali mambo yako ya ndani hakuna mtu atayajua, bali ni mimi na wewe na mke wangu tutakuwa tuko pale na yeye. Maana pia Mungu anamtumia. Mungu anamtumia anaitwa Prophetess Lea. Basi najua kwamba ukifika mahali pale taongea na wewe, Mungu atakusaidia, Mungu atakuenua na atakufanikisha. Na pengine unakuja sehemu za Mombasa ama unatokezea sehemu za Mombasa. Mombasa pale Junda Ngombeni Mshumuroni Mombasa, pale kanisa la Shadai Fire Gospel Ministry. Ukija mahali pale tuko pale Tuesday na Friday one on one full time appointment. Wednesday tuko na ibada delivery service ambayo inaanza saa 8, na pia vile vile tuko na ibada ya nguvu ya kukata na shoka Jumapili hii hapa headquarter. Basi katika hali hiyo yote, ukiwa
kutegea hii redio kila siku ya Alhamisi na kila siku ya Ijumaa. Mimi ninapatikana hapa hapa katika studio hiyo saa 2:30, ukinitegea utanipata katika kipindi changu hichi Injili ni moto. Injili ni moto na ni moto uchomao, moto wakao. Wachawi na waganga lazima watakuachilia ikiwa utakuwa ukitegea injili hii ama utakuwa ukitegea sauti hii. Basi nambari ya simu yangu ni ifuatayo: 0713078717. Tarejelea 0713078717 au 0706566706 0706566706. Pia wewe msikilizaji wangu, nataka nikusii sana ya kwamba unaponipiga simu usiflash, kwa sababu niko na watu wengi. Ukinapoflash nitakosa kujua ni nani, maanake watu wengi wananipigia simu. Kwa hivyo niandikie ujumbe, kama utakuwa huna kitu kabisa ya kuweza kunipigia simu, basi aniandikie ujumbe. Aniandikie mimi naitwa Mary, mimi naandiko naitwa mtu fulani na fulani, niko na shida hii, nimekusikia ukihubiri kwa redio na nataka unisaidie mtumishi wa Mungu. Basi moja kwa moja aidha nitakupigia ama nitakujibu na nitakueleza vile Mungu ana mipango mzuri juu ya maisha yako. Basi unaweza kunipigia simu yako sasa na ngoja, unaweza kuniandikia ujumbe wako sasa na ngoja ni usome. Haya masani yako na hakika hizi ni zako, ili Mungu aweze kubariki na aweze kusaidia, kwa sababu Mungu ana mipango mizuri juu ya maisha yako. Nataka kuomba na wewe mwenye mahitaji. Mahali ulipo unasikiliza ama unategea sauti, basi uamini ya kwamba unaweza kuwa unijua unioni kwa macho, lakini sauti ukiamini pamoja nami, basi itatendeka kwako. Nataka niombe kwa ajili ya wewe mwenye mahitaji. Haitajalisha unapitia hali gani, haitajalisha unapitia changamoto gani, lakini kile mimi najua ya kwamba Mungu ana mipango mizuri, kama vile Yeremia 29 mstari ule wa 11 anasema mawazo anayotuwazia si mawazo mabaya bali ni mawazo mazuri. Basi najua kwamba katika mawazo yale anakuwazia mamangu, babangu, wewe kijana, wewe mzee, uko mahali hapo unasikiliza, ya kwamba Mungu ana mipango mizuri na hawezi kukuacha ukaibike, hawezi kukuacha ukapotee, hawezi kukuacha ukapitia hali ngumu. Na katika hali yote, iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya madeni, iwe ni ya uchumba, iwe ni ya ndoa, iwe ni ya biashara, iwe ni msongo wa mawazo, iwe ni ndoto mbaya, kile mimi najua Mungu anaweza kutenda. Basi nyoosha mikono yako elekeza mahali redio yako ipo, basi tukaweze kuomba na Mungu wa mbinguni anaenda kufanya kazi katika njia ya ajabu na kimuujiza. Baba, katika jina lako takatifu ninabarikisha maisha ya huyu msikilizaji wangu. Namwombea baraka, namwambia uzima, naomba uwezo wa Roho Mtakatifu ukaweze kumtawala, na mahali amekuwa kiumwa, mahali amekuwa kipitia kipindi kigumu kizito, iwe ni madhabahu yaliyoinuliwa kwao ama kwa boma. Baba yangu, ninabomoa kila madhabahu ya chawi, naharibu kila nira zote katika maisha yao, nguvu zote za giza zikaweze kushindwa. Naomba neema na uwezo wa Roho Mtakatifu Bwana, ya kwamba akasaidike masahani na kipindi hichi, ni kwamba maisha yake yakazaliwe upya, ama maisha yake Bwana ukaweze kuyabariki kuanzia hivi sasa na kuendelea. Nimeamini kwamba umetenda na umefungua, ni katika jina lako Yesu Kristo naomba na kuamini. Basi najua kwamba Mungu wa mbinguni ana mipango mizuri na anaenda kukufanikisha katika maisha yako. Basi usikose katika kuhudhuria baada zetu, usikose kunipigia simu vile nimekupatia nambari ya simu, na wewe uko katika ukurasa wa Facebook napatikana kama Blessed Apostle Javan Mwazera, utanipata mahali pale, kanisa ni Elishadai Fire Gospel Ministry, nimetokea Mombasa, sehemu inaitwa Mshumoroni Junda Ngombeni, na kanisa ni Elishadai Fire Gospel Ministry. Nitakuwa na wewe siku saa kama ya leo, siku ya Alhamisi na Friday, na kuwabariki na nyimbo hii. Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine. Shalom, shalom, may God bless you and lift you to another glory. Kwa manadamu lisiwezekana, kwa Mungu inawezekana.